Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mambo gani ambayo yanaonyesha kwamba mambo ambayo Mungu anasema na wewe hajawahi sema na mtumishi yoyote wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Jambo gani linaloonyesha kwamba mambo ambayo Mungu anazungumza na wewe hajawahi zungumza na mtu yote ule isipokuwa wewe peke yako? Ni jambo gani hilo? Nalo ni hili hapa. Mungu anakuwa anakupa ufahamu mkubwa kuliko watu wengine. Mungu anapokuwa anazungumza na wewe mambo ambayo hajazungumza na mtu yoyote yule, yani wewe ndio umekuwa wa kwanza kupokea kutoka kwake. Yani unakuta mambo hayo Mungu hajaongea na mtumishi yoyote, ndio wewe ndio umekuwa wa kwanza, wewe ndio peke yako aliyezungumza na wewe kusana hayo mambo. Mungu anakupa ufahamu mkubwa kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa ni mtumishi wa Mungu, Mungu anapokuwa anazungumza na wewe mambo ambayo hajazungumza na yoyote, au Mungu anapozungumza na wewe mambo ambayo hajawahi zungumza na mtumishi yoyote wa kwake, mambo ambayo sifa yake ni kwamba hajawahi ongea na yoyote kuhusiana na hayo mambo, manake Mungu anakupa ufahamu mkubwa kuliko watumishi wote wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni ishara ambayo inaonyesha kwamba Mungu anasema na wewe mambo ambayo hajawahi zungumza na mtumishi yote wa kwake. Basi apewe sifa. Mungu anakuwa anakupa ufahamu mkubwa kuliko watumishi wote wa kwake. Basi apewe sifa, kuliko watumishi wote. Basi tusome pia na maandiko. Ukisoma Luka mtakatifu 20, nitaanzia mstari wa 19 mpaka 26, anasema hivi: nao waandishi na wakuu wa makuhani walitafuta kumkamata saa hiyo, wakawaogopa watu, maana walitambua ya kwamba mfano huu amewanenea wao. Wakamvizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki, ili wamnase katika maneno yake, wapate kumtia katika enzi na mamlaka ya liwali. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Lakini yeye alitambua ila yao, akawaambia, nionyesheni dinari, ina sura na anwani ya nani? Wakamjibu, ya Kaisari. Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, vya Mungu mpeni Mungu. Wala hawakuweza kumshtaki kwa maneno yake mbele ya watu. Wakastaajabu majibu yake, wakanyamaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kilichoko niki hapa, Mungu hapo tutakachokiona ni kwamba Mafarisayo na waandishi walimuuliza Yesu Kristo maswali kwa ila lengo lake wamnase Yesu. Lakini pointi kubwa ni kwamba Yesu Kristo, mambo ambayo Mungu alikuwa anazungumza na Yesu Kristo, hayo mambo yalikuwa ni mambo ambayo hazungumzi hata na Mafarisayo, yalikuwa ni mambo ambayo hazungumzi hata na wakuu wa makuhani, yalikuwa ni mambo ambayo Mungu hazungumzi hata na waandishi. Kwa hiyo Mungu, mambo aliyokuwa anazungumza na Yesu Kristo Mungu, hayo mambo yalikuwa ni mambo ambayo hata mambo makubwa ambayo ni mambo ambayo hazungumzi na Mafarisayo, hazungumzi na waandishi wa habari. Kwa hiyo yalikuwa ni mambo makubwa. Nimesema alikuwa ni mambo makubwa kwa sababu yalikuwa ni mambo ambayo hazungumzi na Mafarisayo, hazungumzi na waandishi wa habari. Alikuwa anazungumza na Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo enza wake Yesu Kristo, Mungu kuna mambo alikuwa anaongea na Yesu Kristo ambayo haongei na Mafarisayo, haongei na makuhani. Sasa hii ishara mbona yubiri leo inayoonyesha Mungu anapokuwa anazungumza na wewe mambo ambayo hajawahi zungumza na watumishi wake, au niseme Mungu anapozungumza na wewe mambo ambayo hajazungumza na watumishi wake huko. Anapozungumza na wewe mambo ambayo hajazungumza na watumishi wake, anakupa ufahamu wewe mkubwa kuliko hao watumishi wake wengine. Ikiwa ni ishara ya kwamba mambo aliyozungumza na wewe ni makubwa, mambo aliyozungumza na wewe hajazungumza hata na watumishi wake. Bwana sifa. Kwa hiyo kitu pia kinaonekana kwa Yesu Kristo pia. Ishara hii inaonekana kwa Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo alipewa ufahamu mkubwa kuliko Mafarisayo. Yesu Kristo alipewa ufahamu mkubwa kuliko makuhani. Yesu Kristo alipewa ufahamu mkubwa kuliko waandishi. Kwa nini Yesu Kristo alipewa ufahamu mkubwa? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza naye mambo ambayo hazungumzi na Mafarisayo. Mungu alikuwa anazungumza naye mambo ambayo hazungumzi na makuhani. Mungu alikuwa anazungumza naye mambo ambayo hazungumzi na watumishi wengine wa Mungu waliopo duniani. Ndio maana Yesu Kristo alipewa ufahamu mkubwa. Na ufahamu mkubwa unakuja kuonekana hapa. Hao waandishi wa habari na Mafarisayo wanaenda kwa Yesu Kristo, wanamuuliza swali kwa hila. Wanamuuliza swali, lengo lake wanamuuliza swali ili wapate kumnasa, atoe majibu, kupitia majibu hayo wamnase Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo kwa sababu ana ufahamu mkubwa akapewa na Mungu, akatambua ila yao. Kwa hiyo akaushinda mtego wao. Wanasema, je, ni halali kutoa kodi kwa Kaisari? Yesu akajibu akasema kwamba wakauliza wakasema, je,
ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Lakini yeye alitambua ila yao, akawaambia, nionyesheni dinari ina sura na anwani ya nani? Wakamjibu, ya Kaisari. Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu. Wala hawakuweza kumshtaki kwa maneno yake mbele ya watu, wakasajabia majibu yake, wakanyamaza. Kwa hiyo walimuuliza swali Yesu Kristo kwamba je, ni halali kumlipa kodi Kaisari? Yesu akasema, nionyesheni hiyo dinari ina anwani ya nani? Wakasema Kaisari. Akasema, vya Kaisari mpeni Kaisari, vya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo akawajibu kwa ufahamu mkubwa. Wao wakaibika mpaka wao wakanyamaza, wakashindwa cha kufanya, wakanyamaza. Mpaka Biblia inasema wakaacha kumuuliza Yesu Kristo maswali mbele ya watu. Kinachowafanya waogope kumuuliza Yesu Kristo maswali mbele ya watu ni kwa sababu Yesu Kristo ana ufahamu mkubwa kuwazidi wao. Anapowajibu, wao wenyewe wanaonekana hawana ufahamu. Anapowajibu Yesu Kristo, ndipo na wao wanaonekana kweli wanahitaji kwamba hawana ufahamu, na anapowajibu ndipo Yesu Kristo pia ufahamu wake unazidi kuonekana zaidi. Anapowajibu hadi wanauliza swali kwa ila, ndipo najiona wenyewe hawana ufahamu, ambao hii sifa pia kuwa na ufahamu mkubwa ilionekana pia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo imekaa hivyo. Mungu anapokuwa anazungumza na wewe mambo ambayo hazungumzi na watumishi wengine wa Mungu wa kwake, anahakikisha anakupa ufahamu mkubwa kuliko wao watumishi wengine ambao hazungumzi nao mambo ambayo anakuwa anazungumza na wewe. Mungu akubariki sana, asante kwa kunisikiliza. Naitwa Ndegwa kwa nyingi, napatikana airport ya zamani Jacaranda huko Mbeya ndiko nakoishi. Mungu akubariki sana, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube account ili uendelee kupata mahubiri, lakini pia unaweza kutuma pia sadaka zako pia kwenye namba yangu ya simu 0745475188 na Mungu atakubariki sana. 0745475188 na Mungu atakubariki sana. Lakini pia unaweza kunifollow pia kwenye akaunti yangu ya TikTok. Mungu akubariki sana. Asante kwa kumsikiza. Pia Mungu atakubariki kwa sadaka yako sana. Hii ni huduma tunaifanya na Mungu atakubariki sana. Ni international huduma tunaifanya. Mungu akubariki sana. Amen.